Unanijua kama hat. Na leo hii tunataka tuongelee kuhusu huyu governor Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza ambaye ni governor amekuwa impeached sasa hii ni mara ya 4. Na Kawira Mwangaza nilimuona aliingia UDA na akabadilishwa kofia ya UDA. Sasa mimi nauliza mheshimiwa Ruto. Bwana unawacha Kawira Mwangaza aanze kuhangaishwa namna hii. Maana ukiangalia sasa hii tena Kawira Mwangaza impeachment tena ndio hii. Ingine imeshaletwa. Motion ya kumimpeach. Sasa tunajiuliza ma MCA wa Meru wamekosa kazi ya kufanya mpaka wamefanya Kawira Mwangaza kuwa kazi. Kazi imekuwa tu ni kumimpeach. Kazi imekuwa ni kuhangaisha huyu mama. Tumekataa. Kazi imekuwa ni kutesa huyu mama. Yeah. Sisi tunasema hivi. Mumenyima Kawira Mwangaza, mumenyima amani. Yeye hawezi fanya kazi. Ma MCA tumekataa. Mumekuja tu yani ni ile tu mnataka kuhangaisha mama Kawira Mwangaza. Mama Kawira Mwangaza hawezi pumua. Mama Kawira Mwangaza hawezi fanya maendeleo. Mama Kawira Mwangaza hawezi endelesha Meru. Huku mnamtafutia viti sababu. Kwa hivyo sisi tunasema hivi. Mama Kawira Mwangaza wakati aliingia UDA akabalishwa kofia ya UDA. Mama Kawira Mwangaza akasema sasa atapumzika. Mambo na impeachment. Bali tunaona sasa tena impeachment ingine imeletwa. Ni nini hii ambaye Mama Kawira Mwangaza anajua yenye inafichwa? Ni nini hii ambaye tunataka tujue? Maana hii kitu imeshatuchosha. Tutashindianga tu ni mtu mmoja. Ni Mama Kawira Mwangaza tu yeye ndo anabaki tu anaimpichiwa. Sisi tunataka sasa tuambiwe ukweli tuweze kujua. Maana sisi tumechoka. Mama Kawira Mwangaza ile kitu chenye iko. Wewe simama strong. Vile ulishinda ya kwanza, ukashinda ya pili, utashinda tena bado. Utashinda. Maana kuna kitu ambaye uko unajua. Ambaye wewe umekuamilia maybe hawa ma MCA wanataka ufisadi. Na wewe umekuamilia pesa. Na wewe umefunga kila shimo. Kila shimo umefunga. Sasa wanatafuta njia wa kubandue hapo hivyo ndio hizo shimo ziweze kupatikana. Maana mimi siwezi amini ati Mama Kawira Mwangaza kila wakati wanaleta tu motion ya impeachment. Motion ya impeachment tu kwa mtu mmoja. Hii kitu wa Kenya tujiulize. Ni nini inaendelea hapa? Ni nini inaendelea? Mbona huyu mama anahangaishwa? Mbona huyu mama hapati hata nafasi ya kufanya kazi? Mbona huyu mama na wakumtetea wako wapi? Maana sasa sisi tumeshindwa ama kwa sababu ni mwanamke ndio kwa maana wanaume wamekuja kumhangaisha. Mama akona right yake ya kufanya kazi. Yes. Na akona right ya kusimama. Na akona right ya kuongea. Hatutakubali tuone Mama Kawira Mwangaza kila wakati ni yeye anasumbuliwa. Kila wakati ni yeye anasumbuliwa. Wanameru, simameni na huyu mama. Simameni na huyu mama. Tunasema simameni na yeye. Hata Makarena, simama na huyu mama. Huyu mama anahangaishwa. Huyu mama amekoseshwa amani. Huyu mama hawezi perform kwa sababu ukiona wale wanamuopose. Tumekataa kitu kama hii sana. Imekuwa ni uchungu. Mbona mama anatulumiwa namna hii? Mheshimiwa Rais Ruto. Huyu mama ulimvalisha kofia ya UDA. Na wewe ndio umesimamia UDA. Tafadhali saidia huyu mama. Msaidie. Anataka afanye kazi. Sasa itaisha miaka mitano, hakuna kitu amefanya. Tunajiuliza, kwani ni nini mbaya yenye huyu mama amefanya? Ni nini hiyo yenye huyu mama anajua? Yenye inafichwa. Mimi nawaambia nyinyi ma MCA, nyinyi ma MCA, ambaye mnahangaisha Mama Kawira Mwangaza. Mkae mkijua pia nyinyi, wakati moja mtataka kufika hapo mahali. Na hata nyinyi pia mtahangaishwa. Yes. Unachopanda, ndicho utavuna. Yes. Munapanda kumuangaisha na hata nyinyi mtavuna kuangaishwa. Tumechoka sana. Hatutaki kila saa ni kuangaisha huyu mama. Na mimi nasema huyu mama akienda Senate, tafadhali muokoe huyu mama. Arudi afanye kazi yake. Bado miaka mitano ijaisha,
yuko anaangaishwa. Ile wakati mkasema kuna corruption, amelete mpaka bwana yake hapo. Sasa sahi ni nini amelete? Sisi tunakasirika sana kama wa Kenya na hatufurahii. Hatufurahii na hilo jambo. Jambo lingine. Mheshimiwa Raila ambaye ni baba mwenyewe amesema vizuri sana. Uhuru Kenyatta alimpigia simu. Akamwambia kuliko inchi bomoke, inchi iteketee, muongee na Ruto. Ruto akampigia Raila simu. Ili waweze kuelewana. Naye Raila akasema kwa sababu hii inchi ni kubwa. Akaamua washikane na mwenzake Ruto. Na Raila mwenyewe amesema kuwa yeye hakuna mambo na handshake na Ruto. Yeye ni vile alikuja akaona uongozi ambayo ilikuwa katika serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imeanza kudidimia. Hey, hawa. Na ndo unakuja unapata majenzi walitaka wajue ni nini. Yes. Na wakati inchi ilikuwa inateketea, inchi ilikuwa inabomoka, inchi ilikuwa inaingia katika mashida. Diposa baba Raila wakakaa chini na Ruto. Na ndo unaona baba Raila anasema vizuri sana. Akaambia Ruto avunje hiyo cabinet. Na alipovunja hiyo cabinet, appoint masiesi wengine. Ili Ruto aweze kuendelea mpaka hizi miaka tano. Sasa sisi tunasema hivi. Wakenya tunapenda tuambie ukweli. Na baba Raila amejitokeza kimasomaso. Na amesema yeye hakuenda kutafuta Ruto. Amesema yeye ni Uhuru alimuongelesha. Akamwambia inchi inateketea. Yeah. So kwa hivyo sisi tunasema hivi. Naye baba Raila amesema tena. Hawa mafoma IBC wenye walienda exile amesema warudi. Warudi katika taifa lao. Warudi waendeleshe nchi yao. Nyinyi mafoma IBC wenye mulienda exile, baba Raila amesema murudi. Na tunataka murudi. Maana hii ni nchi yenu. Musiende kukua slaves kwa nchi zingine. Munahitajika muje kwa nchi yenu. Hata huyu ambaye babake amekufa. Tunaona yeye hajakuja kuzika mzazi wake kwa sababu ako exile anaogopa. Sisi tunasema former IBC wenye mulienda exile munahitajika murudi. Na baba Raila ndo amesema hivyo, munahitajika murudi kwa taifa lenyu, mtumikie taifa lenyu. Muache uoga. Yes. Ile vitisho mlikuwa mmetishwa nayo sasa haiko tena. Rudini kwa taifa lenyu. Nyinyi former IBC rudini. Mahali muko iwafikie. Muweze kurudi kwa taifa lenyu, linawahitaji. Sasa nchi yetu tunataka tukue na amani. Tunataka tuendelee mbele. Tunataka tuone hii serikali performance yake baada ya miaka tano ni gani. Ile kitu sisi tunasema hivi. Wakenya tukue na amani. Wakenya tukue na umoja. Yes. Wakenya tuelewane. Wakenya tushikane. Mambo na kugawanyika. Mambo na ukabila haiko tena. Mambo na umwagikaji wa damu. Uharibifu wa mali ya Mkenya. Hiyo hatutaki saa hii. Yes. Tunataka vijana tushikane, tuendelee mbele. Na hiyo ndo kitu itajenga taifa letu. Sasa hatutaki vita. Sasa hatutaki kugawanywa. Na mimi sitachoka kusema, kiongozi yeyote anapatikana akigawanyisha wa Kenya kwa njia yeyote ya umwagikaji wa damu achukuliwe hatua. Yeah. Iliyo kali sana. Hata Makenzi ako ndani. Kwa hivyo hata kama wewe ni kiongozi, ukuwe wewe ni bilionea, milionea, trilionea, lazima utaface consequences. Utaface consequences lazima. Yes. Sisi hatutakubali. Ati sisi ati kiongozi kwa sababu wewe ni bilionea ama milionea, ati sasa sisi Apo. Kenya yetu ibomolewe ati tukuinamie. Hiyo haitawezekana. Tumekataa kama wa Kenya na sisi hatutaki kubomolewa. Yes. Hatutaki kuhangaishwa. Hatitaki umwagikaji wa damu. Baba Raila ni mpenda amani. Ndiposa yeye amesikia ushauri wa Uhuru na ameenda amekutana na mwenzake Ruto. Na wamekaa nchi, wamekaa chini ili waendeleshe taifa. Yeye si mjinga.
Yeye si mjinga kufanya hivyo. So kwa hivyo hizi vitu zinaitwa ati mambo siju chu tutoke huko. Hizi mambo za kutaka kutugonganisha, tutoke huko. Baba Raila ameongea kama mtu mwenye amekomaa, mwenye amepigania taifa la Kenya, mwenye amefungwa miaka 8, mwenye yeye ame mara nyingi alikuwa anasema kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko mtu binafsi. Anakubali, anawacha yaende na inchi iendelee. Hii inchi yetu bana, tukisema tunataka kubomoa inchi yetu, itakuwa kama Ukraine. Ukraine sasa ni miaka ngapi ndio ikuje kwa Ukraine? Angalia mataifa huku nje. Mataifa huku nje, watu wamekufa, watu wamemwaga damu. Ukiangalia vita, angalia kama inchi yenye polisi wetu walitumwa huko. Haina amani. Haiti haina amani. Watu wanaishi kwa kulia. Wanaishi kwa kuangaishwa. Wanaishi kukua mateka. Tafadhali wa Kenya, wazalendo, viongozi wetu, kuanzia ma MCA, ma women rep, MP, senator, governor, tafadhali, tembeeni mukitangaza amani. Nimeona mpaka hata Sudi alikuwa amekaa kiti moja na baba Raila. Na hao walikuwa hawaelewani. Sasa ukiangalia Sudi amekaa kiti moja na baba Raila. Mbona sisi hatuwezi kukuja pamoja? Tuige kwa viongozi bwana. Tuache kugawanywa. Na hiyo Kenya itaendelea mbele. Napenda Kenya na wapenda wa Kenya, na wacha Mungu atusaidie. Asante.